ajabu aliyoifanya Bwana wangu Yesu, kutoa mwili wake ayapate mateso mimi nipone. Alibeba msalaba usioweza bebwa na yote, aliacha enzi yake ayapate mateso mimi nipone. Ni huruma ya ajabu aliyoifanya Bwana wangu Yesu, kutoa mwili wake ayapate mateso mimi nipone. Alibeba msalaba usioweza bebwa na yote, aliacha enzi yake ayapate mateso mimi nipone.